Hadithi ya historia: kukamatwa kwa Idi Amin Zaire. Utangulizi. Mnamo mwaka wa 1989, dunia ilishuhudia tukio la kihistoria lililomhusisha mmoja wa viongozi maarufu wa ukatili barani Afrika, Idi Amin, aliyekuwa rais wa Uganda. Baada ya kuondolewa madarakani mwaka 1979, Ali Amin aliishi kama mkimbizi, akijiepusha na siasa za moja kwa moja na kuhamia Saudi Arabia. Lakini mnamo 1989 aliamua kusafiri kutoka Nigeria kwenda Zaire, tukio lililokuwa limejazwa siri, hatari na hatimaye kumpeleka kwenye kukamatwa na hofu ya kimataifa. Hadithi hii inaelezea kwa kina jinsi tukio hili lilivyotokea, maisha ya Amin kabla na baada ya kukamatwa, changamoto za kisiasa na kisheria, na funzo kwa vizazi vijavyo. Safari ya siri kutoka Nigeria hadi Kinshasa. Idi Amin alifika Zaire akiwa na pasipoti bandia, jina lililokuwa tofauti na la halisi, na mtoto wake mmoja. Hii ilikuwa safari ya siri kabisa, kwani kwa mara ya kwanza tangu kuondolewa kwake madarakani, alikuwa akitoka Saudi Arabia na kusafiri nje ya nchi. Alipofika Brazzaville, mji mkuu wa Kongo ya Kati, alikaa muda mfupi kabla ya kuendelea na ndege nyingine kuelekea Kinshasa, mji mkuu wa Zaire. Hali ya usiri ilikuwa muhimu kwake. Alijua kuwa hata kidogo cha kushindwa au utambulisho wa kushangaza unaweza kumfanya akamatwe mara moja. Alibeba pasipoti bandia, jina jipya, na kujaribu kuunda sura isiyo ya kawaida. Lakini historia yake na sura yake ya kipekee vilimfanya kuwa rahisi kutambuliwa na wafanyakazi wa hoteli. Wakati alipofika Kinshasa, jambo lisilo la kawaida lilitokea. Wafanyakazi wa hoteli walimkumbuka mara moja. Sura yake ya kipekee na sura ya kimwili vilimfanya kuwa rahisi kutambuliwa. Mara tu taarifa hii ilipoelekezwa kwa maafisa wa polisi, walifika haraka kumwondoa Amin kwenye hoteli na kumpeleka kwenye gari la maafisa wa usalama. Hii ilikuwa hatua ya kwanza ya rasmi ya kukamatwa kwake. Amin hakuwa na muda wa kujitetea. Aliamuliwa kwenda kwenye kituo kisichojulikana ili kuhojiwa, hatua ambayo iliashiria mwisho wa uhuru wake wa safari na mwanzo wa maisha mapya ya hofu na uangalifu. Hofu na aibu ya kisiasa kwa Zaire. Kukamatwa kwa Idi Amin Zaire kuliibua hali ya aibu kwa serikali ya Rais Mobutu Sese Seko. Zaire ilishirikiana na Uganda kwa mipaka ya karibu na kuwa na mtazamo mzuri wa kimataifa. Tukio hili liliibua changamoto za kisiasa, kwani serikali ya Zaire ilihitajika kuonyesha uthabiti wake huku ikiheshimu hofu ya jirani yake. Wakati huo, uongozi wa Mobutu ulikuwa na mashaka kuhusu usalama na heshima ya kimataifa. Hali ilionyesha jinsi dunia ya kisiasa ilivyokuwa na masharti magumu, kuweza kushughulika na watu maarufu waliotenda makosa makubwa bila kuathiri heshima ya nchi. Muda wa hoji na uangalizi mkali. Baada ya kukamatwa, Idi Amin alipelekwa kwenye kituo cha siri kwa mahojiano. Polisi walihoji pasipoti yake, jina alilokuwa limepachikwa, na nia yake ya kusafiri Zaire. Amin alijaribu kudumisha hofu na kutilia mkazo siri yake, lakini utambulisho wake wa kihistoria na sura yake ya kipekee ulidhihirika haraka. Mahojiano haya yalikuwa ya hofu na ya kutatiza. Hali ilikuwa tofauti sana na ule utawala aliokuwa nao Uganda. Sasa hakukuwa na mamlaka, hakuna wafuasi wa kijeshi, hakuna hofu ya kupoteza mamlaka kwa mapigano, bali kulikuwa na uangalizi wa polisi na masharti ya sheria. Kuzingatia diplomasia na masharti ya kimataifa. Kukamatwa kwa Amin kulihusisha shinikizo la diplomasia. Uganda ilitaka kupata taarifa rasmi kutoka Zaire, ikitaka Amin arudishwe ili aweze kupelekwa mbele ya mahakama kutokana na ukatili na mauaji ya maelfu ya wananchi wa Uganda. Zaire ilishikilia msimamo wake wa kisheria. Hawakuweza kumpa au kumruhusu kurudi bila suluhisho la kimataifa. Hii ilionyesha jinsi dunia ya kisiasa na uhamiaji inavyoshughulika na watu waliotenda uovu. Sheria, hofu ya kimataifa na heshima ya kijiografia mara nyingi huunganisha mamlaka ya ndani na matokeo ya kimataifa. Mazungumzo ya uhamisho. Saudi Arabia kama hifadhi wakiona kwamba kuwepo kwa Amin Zaire kulikuwa ni changamoto, maafisa wa Zaire waliamua kumhamisha kwa ndege ya faragha kuelekea Saudi Arabia, nchi aliyokuwa amejihifadhi tangu 1979. Safari hii ilihesabiwa kama njia salama ya kumpeleka mbali na Zaire bila kuvunja heshima za diplomasia na bila kuleta migogoro ya kisiasa na Uganda. Lakini safari hii haikuwa rahisi. Visa na vibali vya kuingia Saudi Arabia vilihitaji masharti maalumu. Baada ya siku kadhaa za mazungumzo, hatimaye serikali ya Saudi Arabia iliruhusu Amin kuhamishwa, lakini kwa masharti ya uhakika wa kisheria na ulinzi wa kibinafsi. Upweke na usalama wa kisheria. Hapo Zaire, Amin alikabiliana na upweke mkubwa. Hakuna tena mikutano ya kisiasa, hakuna ushawishi wa kijeshi, na hakuna hofu ya kupoteza mamlaka kwa mapigano.
Badala yake, alibaki chini ya uangalizi mkali wa polisi na mamlaka ya kisheria. Hali hii ilimfundisha Amin kuwa hata mtu mwenye historia kubwa ya utawala wa nguvu, anapokuwa mkimbizi au anaingia kwenye nchi nyingine, lazima aishi kwa heshima na kuzingatia masharti ya sheria. Funzo kwa historia: haki, uwajibikaji na uwiano wa kimataifa. Tukio la kukamatwa kwa Amin Zaire linafunua funzo la kihistoria. Mamlaka hayadumu bila uwajibikaji. Hata mtu aliye na mamlaka makubwa ya kisiasa anapokosa heshima ya sheria na diplomasia, anaweza kushushwa na hatimaye kuondolewa kwenye nafasi yake. Hadithi hii inafundisha vizazi vipya kwamba historia ya ukatili haifutiki. Matokeo yake yanaweza kumfikia mtu mahali popote, wakati wowote, bila kujali ulinzi wa zamani au pasipoti bandia. Hitimisho: kukamatwa kwa Idi Amin mnamo Juni 1989 huko Zaire ni kielezo cha jinsi dunia inavyoweza kushughulikia watu waliotenda uovu. Tukio hili linaonyesha hata pasipoti bandia na siri haziwezi kulinda mtu mwenye historia kubwa. Ushirikiano wa kimataifa na heshima ya sheria ni muhimu katika kutatua migogoro ya kisiasa. Historia